السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل كما أمرنا الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Ndugu Waislamu tukufu na lhadhirin, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, pamoja na kumtakia kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam wasalim, tumekutana katika kikao hii cha adhim, kikao ambacho chenye baraka, chenye kheri, chenye neema. Na tumekuja katika kikao hichi, hatukuja ila kukaa kitako kukumbushana katika mambo yaliyokuwa mema na kukatazana katika mambo yaliyokuwa mabaya, kama tulivyozungumza katika sura yetu tuliposoma siku za nyuma: watawasau bilhaq watawasau bisabr.
الحق أي بمعنى ومشان مزوري نوكة زنا مباي وإسلام كلا نقوق ونحكانا هو وانا امشانا مزوري نبكى تزانا مبايا هي وحالي واسلام كويبو ستوكوتا زرودا مريفو اسفقوا تمبتا مديني شيخ سالم بخيان ويتو كتوكا تنزانيا كتكم قوى تانغا مواليكا كتكن شبي كوجا كونانا نبوزاك مبالي مبالي وكيسلام فموجا na kuweza kuwaidhi mawili matatu yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia kwa sababu kila mtu Mwenyezi Mungu humpa kwa namna yake ambayo alivyojaliwa. Kwa hivyo tumemwalika alhamdulillah rabbil alamin tunamshukuru naye kwamba kuna gari registration KH 47 alikuwa kibali kanjani kwa hiyo tu Mwenyezi Mungu kwamba amekubali mwaliko wetu na amefika alhamdulillah na ameshaanza kuonana na ndugu zake waislamu mbalimbali na ameweza kuwaeleza yale ambayo alioenda katika yale ambayo alokusudia. Kwa hivyo na mimi mmoja wapo katika wahao ambao walimwalika, nipendelea vile vile aje katika msikiti wetu huu hapa wa Canning Town ili kukutana na ndugu zake ambao walitoka katika kisiwa cha pili cha Zanzibar, yaani nakusudia jumla ya umoja na pema, ili aonane nao na awaidi mawili matatu yale ambayo Mwenyezi Mungu amempa. Kwa hivyo sitochukua muda mrefu, ila tutamkaribisha na Ustadh Khamis atatufungulia darasa yetu leo kwa Qur'an tukufu. Kwanza Sheikh namweka juu ya mimba, alafu Ustadh Khamis atatufungulia Qur'an. Akimaliza ala tul Sheikh Salim ataanza darsa yake inshallah. Kwanza bismillahir rahmanir rahim wa ibadur rahmanir والذين إذا
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما فأولئك يبدل
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. لمزانك كإيماني قبل أكوانزك زمزناني juu ya tulioandaa leo, nachukua fursa hii kutoa shukurani kwenu nyote kwa dhana njema juu yangu kwa kuweza kuhudhuria mkao huu wa leo ambao bila shaka sote tumekusudia kufaidika na haya ambayo yameandaliwa. Kwa hiyo nawatakieni kila la heri na waombea Mwenyezi Mungu awalipe kwa hilo, na hasa kwa uongozi wa msikiti huu ambao umenipa fursa. Kwa hakika ninahisi kama niko nyumbani, sababu nyuso zote nakuta nyuso za ndugu zangu ambao tuko katika hali ya mazingira mamoja, ada moja, tabia moja. Kwa hiyo naamini kwamba nitakayozungumza yatakuwa yanaeleweka, hasa kwa vile tunazungumza lugha ya nyumbani ambayo ndiyo tuliozaliwa nayo na kulelewa nayo na kusomea. Kwa hiyo nawatakieni kila la kheri na namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anipe taufiki mimi na nyinyi, ili tuondoke hapa tukiwa tumesikiliza maneno ya haki na ya kweli, na Mungu atujalie tuweze kuyafuata. Ndugu zangu katika imani, maudhuu ambayo ningependa kuzungumza nayo leo nani takriban itafanana kiasi fulani na maudhuu ambayo nimeanza kuizungumza katika Masjidi Sunna siku ya pili iliyofika. Kutokana na umuhimu wa maudhuu hii, nimeona ni bora tuikariri na tuweke maneno mengine ya ziada ya faida, kwa sababu ni maudhuu ambayo inataka kutukumbusha umuhimu wa imani katika matendo yetu, na kwamba moja ya sababu tutagundua katika mazungumzo yetu ya kudhoofika kwa umma wa Kiislamu kwa ujumla katika maisha yetu Waislamu ulimwengu mzima bila kujali tulipotoka, inaonyesha udhaifu wa imani umechangia kwa kiasi kubwa mno katika kuzorotesha mambo ya Uislamu. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu katika sura As-Sad, كتاب أنزلناه إليك مبارك ليتدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. يزمون ونمية تمواك محمد صلى الله عليه وسلم تلك آية هي قام كتاب تمكتر مشي غير كتاب أنزلناه إليك مبارك كتاب تمكتر مشي غير دانياك كنبارك نيمي kitabu chenye baraka. Liyadabbaru ayati, ili wapate kuzingatia aya zake, ishara na dalili zilizomo ndani ya Qur'ani, ili Waislamu wapate kuzingatia. Waliyatadhakkar ulul albab, na wapate kuwaidhika wenye akili. Aya hii ndugu zangu, kwa mtu ambaye anaisoma kwa kuizingatia aya hii, itakuwa ni namna ya kuamsha hamasa ya kila mwenye kusoma kitabu hiki, kwamba moja ya wajibu mkubwa wa kukisoma kitabu hiki ni si kukisoma tu, bali tunatakiwa tukisome kitabu hiki, yani Qur'ani tukufu, kwa mazingatio, na tuwaidhike na yaliyomo ndani ya kitabu hiki. Na pindipo tukifanya hivyo,
basi tutahesabiwa sisi ni katika wenye akili kama alivyotaja Mwenyezi Mungu mwisho wa aya hii. Waliyatadhakkar ulul albab, na wapate kuwaidika wenye akili. Katika kufasiri aya hii, baadhi ya wanachuoni wameachukulia kwamba mwenye kukisoma kitabu hiki, kwanza yule ambaye hakisomi, basi wanasema faqad hajarahu, atakuwa amekitupa kitabu hiki, amekihamu. Ama yule ambaye anakisoma akawa hajui yaliyomo ndani yake, lakini anakisoma majaka, basi pia wanasema faqad hajarahu, pia atakuwa amekihamu kitabu hiki. Au yule ambaye amekisoma ikawa anaelewa na kuyazingatia yaliyomo, lakini akawa hayafuati, basi pia anaambiwa faqad hajarahu. Kwa nini? Kwa sababu kitabu hiki kimeteremshwa, Mwenyezi Mungu anasema kina heri nyingi ndani yake na ni mwongozo kwa wenye kumcha. Mwenyezi Mungu ametaja katika Qur'ani, alif lam mim, dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin. Alif lam mim, hicho ni kitabu kisichoshaka ndani yake na ni mwongozo kwa wenye kumcha. Kisema neno mwongozo ni kwamba mtu anafaidika na yaliyomo ndani ya kitabu hiki, halafu anatekeleza, na ndani ya kutekeleza ndio hupatikana baraka nyingi na kurehemewa, kama ilivyokuja katika aya nyingine, hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Hiki ni kitabu kina baraka nyingi, hivyo kifuateni na mcheni Mwenyezi Mungu kwacho ili mpate kurehemewa. Ukweli ndugu zangu katika imani, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuelewa uzito wa kitabu hiki, kwamba ni kitabu ambacho kimekusudiwa kumuongoza mwanadamu, Qur'ani tukufu, himma ya kwanza aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam mara baada ya kuhamia Madina na kupata utulivu katika nchi ambayo yeye alikuwa ndiye mtawala wake, alichokifanya ilikuwa kila aliyehamia Madina, baada ya yeye kuhama, alimchagulia mmoja katika Waislamu ambao tayari wametangulia kuhama au ni wakazi wa Madina kuwa ni mwalimu wake wa Qur'an. Ilikuwa kila aliyehamia Madina, basi wewe njoo na wewe njoo msomeshe ndugu yako Qur'ani mpaka aijue na itekeleze. Hali hii ilipelekea watu wa sira na tarehe wanasema ilikuwa mtu akipita katika mji wa Madina ni usiku, basi husikia vumo la Qur'ani likisomwa katika majumba na misikitini mfano wa vumo la nyuki. Kila mtu akipita katika mji wa Madina basi anasikia ni nini, watu wanasoma Qur'ani majumbani, ima kwa njia ya kuisoma kwa kuhifadhi tu, mtu anakaa anasoma, au kwa njia ya kiyamu leili, kusimama usiku. Kila alichokipokea kutoka kwa Bwana Mtume anasoma, kama ana wake zake na watoto wake wanasoma Qur'ani. Hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipita karibu na msikiti, yeye yuko jirani hapo, mara nyingine husikia vumo ambalo linakuwa ni la sauti kubwa kiasi ambacho anakwenda ndani ya msikiti akiwaambia vijana, hebu punguzeni sauti kidogo. Hii imetuonyesha nini ndugu zangu? Namna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokitambua kitabu hiki kwamba ni mwongozo pekee kwa mwanadamu na ni nasikhu sharaihi, na ndiyo kitabu kilichofuta sharia zote zilizopita, au jami'il kalimi, ndiyo kilichokusanya maneno yote ya mitume waliotangulia. Kila linalomhusu mwanadamu limezungumzwa katika kitabu hiki.
ndio Mwenyezi Mungu anakisifu kwamba ni tibiana lilikuli shaytan, ni kipambanuzi cha kila kitu. Au aya nyingine anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma faratna fil kitabi min shay, hatukuacha chochote katika mambo yanayomhusu mwanadamu ila yamo ndani ya kitabu hiki. Ndugu zangu katika imani, walio wengi katika Waislamu leo kwa sababu ya kutokisoma kitabu hiki na kutokizingatia kulikowapelekea kushindwa kukifuata kitabu hiki, wamejichagulia miongozo mingine badala ya Qur'ani, na matukio yake kuiacha Qur'ani kumewafanya Waislamu wamekuwa asfala safilini, wamekuwa chini kuliko walikuwa chini. Ni nadra ndugu zangu leo katika jamii za Waislamu kumkuta Muislamu anafanya wirdi kwa kusoma Qur'ani, kwa uchache kuihitimisha kwa muda wa wiki moja. Kwa uchache wiki moja ni nadra. Au kumpata Muislamu ambaye amefanya wirdi wa kuihitimisha Qur'ani kwa muda wa mwezi mmoja ni nadra. Sema nadra kwa maana ya kwamba wako watu wanaisoma Qur'ani wanaihitimisha, lakini wachache. Walio wengi nasema kama ni dhana njema, basi huisoma Qur'ani mwisho wa mwezi au mwanzo wa mwezi wa Ramadhani mpaka mwisho, au kumi la mwanzo la Ramadhani, baada ya yeye kwenda kwenye rafu la mabuku ikawa tena msahafu huko hapo umejaa mavumbi ya mwaka mzima, kuuliza na kupiga piga na kusoma kwa itakidi kwamba kila anachosoma na herufi atakayoisoma ni thawabu. Ni kweli imethibiti katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini basi walio wengi katika hao tunawadhania kuwa ni wengi, pamoja na kwamba tunaamini wengi wameacha wirdi hii, uradi huu wa kuisoma Qur'ani. Hao wanaoisoma basi huisoma kwa majaka. Ni kwamba mtu anasoma akiamini tu kwamba Qur'ani itampatia thawabu, lakini hajui chochote katika yaliyomo ndani ya Qur'ani. Mwisho hata suratul Fatiha ambayo kwa uchache anaisoma katika swala zake tano, basi ukimuuliza nini maana ya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, itakuwa ni gogoro kubwa kwake. Kwa nini? Kwa sababu hakujenga utaratibu, hakujenga mazingira ya nafsi yake ya kumfanya ajizoeshe kusoma Qur'ani, hakulelewa hivyo. Kwa nini? Kwa sababu jamii kwa ujumla imeitupa Qur'ani. Na haya malalamiko aliyotoa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu zama zake, ya rab inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, ewe mula wangu hakika kaumu yangu imekifanya kitabu hiki Qur'ani kuwa ni kitu kilichotupwa mahjura. Yeye azungumza zama za watu wake Makureshi, lakini kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam tumeishi naye, anaomba dua hii, kana kwamba anaomba dua ambayo inawahusu Waislamu wa zama zetu, kana kwamba anaishi leo, kayaona yaliyomo ndani ya safu za Waislamu kwamba leo Waislamu wamekitupa kitabu hiki. Ndio maana ndugu zangu katika imani, kutokana na Waislamu kukitupa kitabu hiki imepelekea Waislamu leo kama alivyothibitisha sahaba Thauban kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba itafikia wakati kwamba nyumati zilizomo au umam wataanza kuwatafuna Waislamu kana vile watu wanaotafutana kutafuna chakula kilichomo ndani ya sahani. Sahaba mmoja akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, amin qillati yawmaidhin ya Rasulullah, hivi kutafunwa huku na nyumati nyingine sisi Waislamu tukageuza kama kisaa, kama vile sinia ya pilau, sinia ya chakula, twaitana tuenda tukatafuna chakula, ndio Waislamu wanaliwa na kila umati, kila kote linawatafuna Waislamu. Sahaba anasema amin qillati yawmaidhin ya Rasulullah,
Je, ni kwa sababu ya uchache wetu ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Anasema bal antum yawma idhin kathir, bali siku hiyo nyinyi mtakuwa wengi. Walakinnakum ghuthaa'un kaghuthaa'i sayli, lakini siku hiyo nyinyi mtakuwa kama vile takataka za mafuriko, kama vile takataka za mafuriko. Kwa maana ya kwamba takataka za mafuriko zitapelekwa kwa mujibu wa mkondo wa mafuriko utakaokwenda, ndivyo watakapopelekwa Waislamu siku hiyo. Na ndiyo hali, ndugu zangu, iliyojitokeza leo Waislamu, kwa sababu hawana dira inayoongoza Qur'an, wameporwa haki zao, wameporwa ardhi zao, heshima zao, wameporwa dini zao katika nyoyo zao. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuelezea gonjwa hili limesababishwa nini na nini, anawaambia hubbukum dunia, ndio kitakupelekea mwe katika hali hiyo, kuipenda kwenu dunia, wakirahiyatukum alqital wa fi riwayatin wakirahiyatukum almaut, kuipenda kwenu dunia na kuchukia mauti, ndipo kutakawapelekea nyinyi mtafune tafue na mgeuke kama vile takataka za mafuriko. Na ndio hali leo tulionayo, ndugu zangu Waislamu, popote pale, hatuzungumzi habari za Tanzania, Kenya na Uganda, kila mahala twakombelezwa, twarambwa, kila kote potofu lina mega kundi katika makundi la Waislamu. Wamebaki Waislamu ni Waislamu majina, ni mtu anaitwa Abdallah lakini Shiui, mkomunisti, kaporwa na ukomunisti, ni Abdallah Muhammad kachukuliwa na pote la umagharibi, ni magharibi, maisha yake yote ni magharibi, ni mtu anaitwa Ali lakini maisha yake yote ni ya watu wasiokuwa na dini kwa ujumla, kufru imetawala. Lakini twahesabiana kwa mujibu wa dhahiri tuliokuwa nayo kwamba sisi bado twajiita ni Waislamu, na tukifa twazikana katika makaburi ya Waislamu, ili hali hubu dunia ndio iliyotawala katika nyoyo zetu. Ndugu zangu katika imani, hii ndiyo hali ambayo tumekuwa nayo leo sisi Waislamu. Angalia ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuelezea au katika kuelezea kimatendo umuhimu wa Qur'ani, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Abbas anaonyesha namna gani walivyofundishwa na Mtume Qur'ani. Anasema ilikuwa Mtume akitupa aya 10 tunazisoma na tunajua yaliyomo ndani, halafu tunahakikisha tunayafanyia kazi yaliyomo ndani ya aya 10 hizo, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa tena aya nyingine 10. Kila aya 10 anahakikisha watu wamezifanyia kazi, halafu ndio anatupa aya nyingine 10, tunaendelea. Ndiyo utaratibu wa Bwana Mtume alipokuwa akiwafundisha hasa vijana Qur'an. Yeye mwenyewe Abdullah ibn Abbas anasema, mimi binafsi nimeisoma Qur'ani Suratul Baqara miaka 8, Suratul Baqara miaka 8. Ni kwamba ndani ya kusoma kwake kasoma kwa ahkami za tajwidi, kasoma kwa ufahamu wa yaliomo, na kasoma kwa kutekeleza yaliomo. Na kila walilolijua katika Qur'ani hawakulichelewesha. Kwa nini hawakulichelewesha? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwajenga kukiamini kitabu hiki kwamba ndio cha kweli, na ndio kitabu ambacho kitakuwa ni nuru na burhani, kama Mwenyezi Mungu alivyokusifia katika aya nyingi kwamba nitiliana likulli shay nuru na burhan, nuru na burhan, ni nuru na burhani, ndio tochi ya maisha yao.
kwamba kila tatizo ambalo wanalikabili linachambuliwa na kutatuliwa na Qur'an. Waliamini hivyo kwamba Qur'ani ndiyo suluhisho la mwisho aliyoteremsha Mwenyezi Mungu kwa kupitia Jibrili na kuteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufundishwa ummiina, sisi ambao tulikuwa ni wajinga hatujui chochote. Kwa hiyo imani hii imewapelekea kila walichokipokea kutoka kwa Bwana Mtume kufanya haraka kabisa, surana ma yafalu bima jaa min al-Qur'an, haraka waliyafanya yale yaliyokuja ndani ya Qur'an. Ndio mama Aisha katika hadithi sahihi anasema, rahima Allahu nisa al-muhajirin al-awwal, Mwenyezi Mungu awarehemu wanawake wa muhajirina wa mwanzo. Lamma nazalat al-aya waliyadhribna bighumurihinna ala jubihinna